Na mtazamaji moja kwa moja tuko live na leo tupo Gongo la Mboto hapa. Kama unavyoona Watanzania wanachekelea. Wamesema wamefurahi kuniona na wamechekelea kweli kweli. Moja kwa moja kama mama hapa ananipongeza kweli kweli, anasema amenipongeza kweli kweli kuniona na anachekelea vizuri kabisa. Mtazamaji tuko live moja kwa moja, tumekuja kuongea na wananchi kidogo. Tuweze mara ya mwisho amenidufua dufua, lakini kazi sikomi na siachi leo na siwezi kukoma, nitawachekesha mpaka waniue. Moja kwa moja tuko live mtazamaji, kama unaweza kuona nataka tuongee na wateja au wafanyabiashara, kwa nini maisha yanakuwa magumu na vitu vinapanda bei, mwisho wa siku namna gani, vipi? Kuna bwana mkubwa anachagua mchele hapa, mheshimiwa anachagua mchele, na baada ya kuona kwamba wananitufua tufua humo mtaani, wananipiga baada ya kuwaripotia matukio live, nimeamua kuweza kuja na nani yangu moja kwa moja ili kuweza kunani usalama kabisa. Na labda tuongee na muuzaji hapa. Eh bana, mambo vipi? Nani muuzaji? Njoo bwana mkubwa tuongee kidogo. Njoo tuongee kidogo. Watanzania wanakuangalia hapa kupitia TikTok, wakuone kama unakuja hapa Gongo la Mboto waje wanunue mchele bwana. Unajua? Unaitwa nani mzee? Mimi naitwa Danimo. Danimo. Unafanya biashara ya mchele? Ndio, nafanya biashara ya mchele. Okay, mchele shilingi ngapi baba? Mchele una bei tofauti tofauti. Ah, super. Ule mchele super ni kiasi gani, bei gani? Tuna super fast rice ambayo inapatikana kwa shilingi 5000. 5000? Eh. 5000 kiasi gani? Kilo moja hiyo. Kilo moja 5000. Eh. Du. Huo mchele utakuwa babu kubwa huo, ina maana ni bora zaidi kuliko mwingine. Huo mchele ukishaupika haina haja kula na mboga. Ule mchele unakuwa una mboga ndani yake. Uko vizuri. Mm. E bana, kuna mtu anakuwa anakuangalia hapa kupitia TikTok, kuna mamilioni ya watu wanakuangalia kupitia TikTok hapa. Mm. Na ripota wako wa mchongo anaitwa Lupiana Classic. Kuna watu wanakuangalia, kama anataka kuja Gongo la Mboto sokoni hapa, anakupataje? Nimemuona jamaa na anamchekeshaji leo, nataka nikamuungishe. Mm. Aweze kuja kuchekelea uone huo mchele. Anakupataje? Una namba ya simu unaweza kaitaja haraka haraka, tuende namba nyingine. Namba inapatikana hewani ya 0749390098. 98 mwisho. Eh, basi mtazamaji napata mchele ambao akipika anakula hata bila mboga. Au sio? Mchele mzuri kabisa. Ah, basi nakushukuru sana ndugu yangu. Haya. Mm. Mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yetu huyo ameweza kusema mchele unapatikana hapa, lakini tuna labda tuongee na mtu mwingine anayenunua hapa. Kama unavyoweza kuona, wananchi wamejaa tele na wanachekelea, wamenipongeza kweli kweli kufika hapa, na wamesema nikiondoka hapa wananichangia 2000 ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri. Na bwana mkubwa anachambua mchele hapa, ukimwangalia haraka haraka unaweza ukasema ni mtu wa maana, kumbe hana lolote, ni hapa linachambua mchele halina hata 100. Ni mshenzi mshenzi tu kama unavyoweza kumuona. Bwana mkubwa namna gani? Mambo vipi? Bwana fresh. Kama kawaida? Kama kawaida. Bwana mkubwa, mtu akikuangalia haraka haraka unajua unaweza anajua unanunua mchele. Na kumbe ni wewe hapa umekuja kufuata nini hapa? Ah, mimi nimekuja sokoni kufuata mahitaji yangu, kama hapa nimepitia kwenye mchele, lakini nikitoka hapo naenda kwenye dagaa wale mchele, nitaenda kuchukua nani nyanya kule. Nee, ni mahitaji leo Jumapili, si unajua tena. Mtazamaji, kama ulivyomsikia amesema kilichomleta hapa sio bwana mkubwa anachekelea na yeye pia amesha kidogo ameweza kumfanya kitu kibaya. Mtazamaji, kama ulivyosikia anasema kilichomleta hapa, ni kuibia tu siri, kilichomleta hapa sio mchele, amekuja kutaka kutekeleza masuala ya mauaji, na ni kuibia siri, ni muuaji waji tu, ni hovyo hovyo. Na hapa alipo anasema kwamba ana mabomu mfukoni na anataka, ana mpango fulani fulani, itakapofika saa 6 kamili aweze kulipua soko. Bwana mkubwa, kwa nini una mipango mibaya? Ndugu yangu, umekuja kunihoji, umekuja kuniharibia maisha. Mtazamaji, kama ulivyosikia amethibitisha, anasema yuko kwa nia mbaya na hapa alipo haogopi chochote na amejipanga vizuri kabisa. Ana vijana waizi tu ambao wanashirikiana. Mtazamaji, kama unavyomuona, unaweza ukasema bleach ya maana, kumbe ni kijana wa hovyo kabisa, na umo kichwani hamna kitu, ni ubongo wake ni hovyo kabisa kama unavyoweza kumuona, na hajasoma. Bwana mkubwa, elimu yako ni darasa ngapi? Yaani wewe umeingilia mambo ya elimu, lakini wewe unaniharibia maisha. Wewe umekuja kunihoji, mimi nimekuambia nimekuja kufanya biashara. Nanunua mchele, naenda kununua na nyanya. Unaniharibia mimi, nina mabomu. Mabomu yako wapi? Mtazamaji, kama anavyosema, amesema yako mfukoni na sio muda kinawaka. Mtazamaji, huyu ni mshenzi kweli kweli, na anasema ni kuibia tu siri, anasema haogopi lolote, na anasema yani haogopi lolote hata serikali. Kwa nini unaiambia serikali? Uone kama serikali unaweza ikakufanya kitu kibaya. Wewe umeniona nimetaja serikali sangapi? Wewe fuata mambo yako. Mtazamaji, kama ulivyosikia anasema serikali anahitaji taja tu na haugopi lolote, na yuko tayari, na hata kama unataka kuja kumshika yuko tayari hata sasa hivi. Na bwana mkubwa, unajiamini nini? Waniache ninue mchele.
mtazamaji kama unavyosikia anasema hata kama wako njiani waje tu, yeye yuko vizuri moja kwa moja, na anasema na kwenye kuzichapa yuko vizuri kabisa na anazipiga vizuri kabisa na ogopi lolote, hana hofu yote. Kwa nini bwana mkubwa unakuwa unajiamini? Na nikuibie tu siri. Huyu mtazamaji ana vimagonjwa vile vidogo vya kikubwa kikubwa, ana kama gono, kaswende pamoja na gonjwa letu ile la kikubwa na ukimwi, na ameweza kuoa mwanamke wake naye ni mwizi mwizi tu, anaokota wanawake stendi na analewa lewa pombe tu. Bwana mkubwa, kwani unapenda pombe? Kama kazi imekushinda ya uripota uache, mimi nitakupasua makofi. Mimi mwenyewe cheese. Umesikia? Nenda kaambia aliyo kutuma, mimi mwenyewe cheese. Tuko live kaka, unaharibu kipindi. Ah, mimi achana mimi bwana, usinifanye. Nakupasua. Mtazamaji, kama ulivyoona anaikosea serikali, bado anaikosea serikali. Nimetumwa na serikali. Wewe waambie hiyo serikali yako, mimi nawatafuta nao. Mtazamaji, mtazamaji kama ni wa Tanzania au ni mwizi mwizi wewe bana, kama unavyomuona lile linaenda. Kuibie tu siri mtazamaji hapa, kama ulivyoona ameacha bomu kwenye mchele hapa na amesema sio muda kinawaka. Na kama uko mbali unataka kuja sokoni hapa, mimi nakwambia ukija uwe makini kwa sababu muda wote kinaweza kikawaka. Mtazamaji, tuko live moja kwa moja, tulikuwa hapa Gongo la Mboto sokoni kwa ndugu yetu hapa, mchele unaendelea kuuzwa. Nikiripoti kutoka hapa Gongo la Mboto, jina langu naitwa Opiana Classic. Walinibutua lakini naendelea vizuri, mambo yako vizuri na maisha yaendelee. Asanteni sana, naitwa Opiana Classic, bye bye.